Well, Christmas comes early for hundreds of fans of Radio Citizen who are today awarded several prizes courtesy of Radio Citizen in partnership with Total, Go TV and Bidco Africa Limited in the annual Christmas campaign dubbed Twende, Ushago. Besides the fans being treated to breakfast this morning, the lucky winners won themselves free transport to their rural homes in Kisii, Siaya, Busia, Kakamega, Taita Taveta, among others. They also won some merchandise and goodies from Bidco Africa and Go TV and received pocket money and shopping gift vouchers. The aim of this gesture was to thank Radio Citizen fans for their loyalty and for making Merry Christmas. The latest session countrywide. Saizi fare ya kwenda kwetu huko Sirare ni ngiri mbili. Lakini sasa nimefurahi sana Citizen wanatupeleka bure. Naomba Mungu azidi kuibariki na iendelee kuwa radio number one kwa sababu inasikika kila mahali. Tuko na zawadi nyingi za kupeana. Hata Christmas hatujamalizia hapa, bado wale ambao wanasikiliza kuna zawadi tunaendelea kupeana hewani. Kuna mbuzi wa Christmas tunapeana na zawadi zingine nyingi. Kwa hivyo tune in kwa Radio Citizen. Kama uko Nairobi 106.7 FM, kila mahali unaweza ukatusikiza kwa Citizen Radio app.